President, please, I'm asking you from Laikipia, Mama Waruguru, tafadhali futa wa watu wenye wako ndani ya baraza lako la mawaziri ambao wako na ambitions za kukua governor na wengine kukua women rep na wengine kukua president. Tafadhali wakuje hii dunia ingine wafanye campaign. Kama wewe unatafuta legacy, ubaki fanye legacy na watu ambao hawataki ku misuse resources za serikali ambazo umempatia kujipendekeza kwa raia. Na mimi hiyo ndio haki yangu. Mimi si watangatanga na mimi siko kwa kieleweke. Mimi niko nyuma ya the government of the day. The government of the day. Na mimi ni wakili ya raia watu wa Laikipia. Yeah. Shaitani ashindwe. Shaitani ashindwe. Shaitani ashindwe. Roho ya kiburi ishindwe. Roho ya kiburi ishindwe. Mudhamaki na mfalme anateuliwa kutoka juu mbinguni. Anapatia watu maarifa. Roho yangu mimi nimemwagia fulani mafuta. Kwa hivyo mtu asifikirie kwa sababu president amekufanya prefect ati hiyo wewe unafikiria ati Uhuru atakuwekelea mkono hivi asema wewe ndiye president. Uhuru is a kingmaker, but the kingmaker needs the people. Yeah. Ndio wamkonfamie hiyo kitu anaomba. Yeah. So tembea mashinani, watu waache kiburi. Mimi tangu nikuje upande hii ya serikali nashangaa sana na madharao iko na cabinet secretary wengine na wabunge. Mara anasema oh sijui nyinyi mnatangatanga, yeye sijui nini. Mimi niliwacha kutangatanga na niko ndani ya serikali. President alisema kazi kwanza. Na kama watu wako kazi mko karibu. Kama mnatuka kuja kutuambia ati sijui mimba iko karibu kufika miezi 9, sijui fulani alifanya chair ya cabinet anakuwa president. Unaota ndoto my friend. Karibu sana kwa nyumba ya Wakikuyu na Gema. Utatujua in True Colors.